na ni member wa Internal Displaced Person Organization. Toka tangu kidipo yaze, tumeona mengi mepita. Na huku kuna serikali yetu, na tungeyomba security ya kutosha, kwa sababu walituahidi watatupatia security. Na tukumbuse mheshimiwa wetu Rais Kenyatta ya kwamba walisimama hapa Flourish Stadium wakatuelezea Kenya italindwa na itakuwa na mshafuko safari ingine. Walituahidi ya kwamba hata hakuna siku ingine Kenya itamwika damu, na akatuahidi hakuna lini yoyote ya election. Kwa hivyo tunamuomba, na kama tumenyenyekea tukiwa waadhiriwa wa 207 na 208, watulinde na walinde nchi yetu, na ile mali yetu, ahadi yetu walitupatia watatu zetu, tugeomba watufanyie hivyo, kwa maana serikali, hatuna serikali mbili ya huku na huku, tuna serikali moja ambayo inaongozwa na mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni President wa Republic of Kenya. Na hatuna president mwingine hapa. Hapana, president wetu ni mmoja. Mambo ya huku na huku hatutaki kusikia. Natoka Trans Nzoia County, na ni mmoja waathiriwa. Tunajua vyema tuna serikali moja ambayo inatawala, na ni serikali ya Jubilee. Hatuna serikali mbili, serikali ni moja. Na tunatambua rais wetu, na tunamtambua makamu wake wa rais William Samoei Ruto. Ombi letu, tunaomba amani katika taifa letu, na rais akiwa mkuu wa usalama katika taifa letu. Tunaomba atimize maagano yale walitoa wakiwa Nakuru pamoja na William Ruto, ya kwamba Kenya hakutakuwa na umwagikaji wa damu tena. Kenya hakuna mtu atafurushwa kutoka kwake. Kenya hakuna ukabila, sote ni kabila moja la Kenya. Hiyo tunazidi kuomba umoja na mapatano yao. Maana baba na mama wakigombana, watoto ndio huwa wanaumia. Na sisi ni watoto wao katika taifa letu. Hao ndio baba yetu na mama wetu. Na hatutaki tuumie. Tungeomba wapatane ili muda ambao umebaki wafanye kazi ya taifa letu pamoja, hasa upande wa amani. Mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons Organization, ambapo vile sisi tumejumuika hapa ni kupitia kwa public participation. Katika mwaka wa 2017, serikali ambayo ilichaguliwa, na tunasema tunaita kwa Kiingereza kuwa ni legitimate government, ni government ya Jubilee. Jubilee, tuko na Jubilee government, na tuko na Jubilee Party of Kenya. Kenya wakati huu tuko inatawaliwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake William Ruto. Katika vipindi viwili, 2013, 2017 na 2017 na 2022, ambacho ni kipindi chao kinakuja kukamilika tarehe 9 mwezi wa 8 2020, that is 2022. Saa hizi katika taifa la Kenya, kutoka mashariki, kaskazini na kusini na mashariki, president ni Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake ni William Samoei Ruto. Hakuna serikali nyingine Kenya. Na ikiwa serikali ni ya Jubilee na political party iliyoko katika mamlaka ni Jubilee Party of Kenya, hakuna haja ya kuwekewa vitugushi katika utawala wa Kenya ambavyo vinaweza kutusababishia umwagikaji wa damu.
serikali hiyo ya Jubilee government, kutokana na matamshi ambayo yako katika vyombo vya habari wakati huu tunapoenda hewani, kuna mtu ama one of hawa viongozi wa kisiasa amedai kuwa kuna mipango ya kuiba uchaguzi. Ukitathmini kufanya assessment ya machafuzi ya mwaka wa 2007 and 8 post election violence, ilitokana na rigging of election. Kwa hivyo kama kuna uchochezi kati katika hayo matamushi, kuna commission ambayo inaitwa National Cohesion and Integration Commission ambayo huwa inachunguza matamushi ya wanasiasa ama ya mtu wote ule katika taifa ambayo anaweza sababisha inchi iwe na mwagikaji wa damu. Tunaomba commission hiyo, sio tu kwa IBC, hata hiyo commission iweze kuchunguza matamshi hayo ambayo yanaweza kuchochea umwagikaji wa damu katika taifa letu. Sisi ndio tuliteseka. Wanasiasa wagundue katika mioyo yao na watambue, wakumbuke hapa katika taifa letu tuna wazee ambao wako na umri wa zaidi ya miaka 70 na kwenda juu. Kwa hivyo mtu yote ambaye anajaribu kuchochea ghasia katika taifa letu, tunamuomba rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake William Samoei Ruto wakumbuke maagano yale walituahidi Afraha Stadium. Wakumbuke matamshi yao. Hatutaki kusaidiwa na watu ambaye ni illegitimate, irigo, ambao wanajishikiria katika serikali ambao hawajai kuwa. Serikali ni Jubilee government na Jubilee Party of Kenya ndio tuko nayo, ambayo ndio tunaomba itu iweze kututimilizia implementation ya ahadi zote walizotuahidi. Kwanza kabisa president wetu alituahidi Kenya haitawahi kumwagika damu. Secondly, aliatuahidi hivi hakuna mtu atakayetoka kwake. Tatu, alisema hakuna mtu mwingine atawahi kupelekwa nje kustakiwa. Ianzie na wao. Kuhusiana na resettlement ya Kenya Internally Displaced Persons Organization. Na ndipo ninasema naomba serikali hii ihakikishe kuwa imemalizia chochote kile kinachohusiana na waathiriwa. Mashamba yetu iko Kirifi, iko Kitale, Mendebes, iko Ndakaini, mashamba yetu iko mpakani kule Uganda, kule Tanzania, na kila county mashamba yetu iko huko.